Taasisi hii ya Indian Institute of Technology Madras, kwa kifupi tunaita ITMZ, ni chuo chenye hadhi ya juu kabisa duniani na ni chuo nambari 1 nchini India. Hapa Zanzibar imeanzisha kampasi yake mwaka 2023 ikiwa ni kampasi ya kwanza nje ya India. Kampasi hii imeanzishwa Zanzibar kwa makubaliano baina ya India na serikali ya Zanzibar, na kwa kuanzia kampasi ya muda inayotumika kwa sasa ipo Bweleo kidogo kabla ya kufika hapa. Serikali ya Zanzibar, makubaliano yaliyopo ni kwamba serikali ya Zanzibar ina jukumu la kukiendesha chuo hili kifedha na serikali ya India ina jukumu la upande wa taaluma. Chuo hiki kina uwezo mkubwa wa kuisaidia serikali kufikia dira ya taifa ya 2050 katika kutayarisha wataalamu wanaohitajika. Programu zilizopo hapa zinazoendelea sasa hivi ni za AI na data science. Kwa hiyo ni programu muhimu sana katika kutayarisha wataalamu wanaohitajika katika kutimiza vision yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa eneo hili kwa ajili ya kujenga kampasi za kudumu za ITM. Na kwa kuanzia tumeanza kujenga dakhalia hizi za wanafunzi. Ujenzi huu wa dakhalia ni awamu ya kwanza ya mradi huu, na kwa awamu ya pili utahusisha majengo mengine ya chuo, madarasa, ofisi na sehemu nyingine ambazo zitahitajika, na mwisho ujenzi wa viwanja vya michezo. Baada ya utangulizi huo kuhusiana na chuo hichi, sasa naomba nitoe maelezo mafupi ya ujenzi wa dakhalia hii kwa awamu hii ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa mradi huu ulianza mwezi Disemba mwaka 2024 na unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2026. Ujenzi huu unatekelezwa kwa fedha za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kwa sasa umeshafikia 95% ya ujenzi kwa awamu hii ya kwanza. Mradi huu unajengwa na kampuni ya Star Construction Company na unasimamiwa na mshauri elekezi ambaye ni wakala wa majengo Zanzibar ZBA. Mradi huu unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 13 milioni 98 kwa mujibu wa mkataba, ambapo hadi kufikia sasa mkandarasi ameshalipwa shilingi bilioni 7 na milioni 700 sawa na 58% ya fedha zote kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unahusisha majengo 4 ya dakhalia kama ulivyoona kule, kila moja likiwa na ghorofa 3, viwanja vya michezo. Kila jengo lina jumla ya vyumba 24 na choo kimoja kwa kila chumba. Baadhi ya vyumba ni kwa ajili ya wanafunzi wawili, yani shared rooms, na baadhi ya vyumba ni kwa ajili ya mwanafunzi mmoja. Kwa jumla dakhalia hizi zitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 96 zitakapokamilika. Kukamilika kwa dakhalia hizi kutapelekea chuo hiki kuchukua wanafunzi wengi zaidi ambao kwa sasa tunalazimika kuwa